mugoka tuutaki kabisa. Imeharibu vijana. Mtu hawezi akiona msichana anakimbia. Anataka kwenda bwana Makarena bwana. Makarena. Wewe unakula Makarena unakula pesa bila hata nikuambie. Kama na Wajaluo sisi wa Meru hadi unataja governor wa ODM. ODM si ya kwenu. Kula mugoka. Kula mugoka. Ulishindwa kulipa driver yako akakimbia na pesa. Kijana wetu, unapata kijana anakula miraa kutoka asubuhi hadi jioni mdomo imejaa hivi. Taxi. Na hata bibi akimwambia geuka huku, hawezi geuka. Sasa tunataka tuambie governor wa Mombasa, hiyo mugoka tuutaki kabisa. Imeharibu vijana. Mtu hawezi akiona msichana anakimbia. Anataka kwenda bwana Makarena bwana. Wacha nikuambie. Bwana, wacha bwana nini umefanyiwa Meru? Wewe kwanza ni mjinga sana. Bwana wacha ufala. Bwana hiyo bwana wewe hiyo kichwa kubwa. Mimi nafikirianga watu wenye wako na kichwa kubwa wako na akili. Kumbe wewe uko na kichwa kubwa ikusaidii. Nadanganya Raila Makarena. Nataka niambie Makarena nyinyi ndio mlidanganya Raila anaweza panda mlima. Na kuna kura mlitupatia Bwana Ruto, finya hao wa Meru, na kufinya hao wa Kikuyu. Ruto bomoa hizo nyumba za wa Kikuyu. Finya wa Kikuyu. Hata nyumba ya Makarena. Nataka hiyo nyumba ya Makarena ubomoe. Aenda lala kwa kichaka. Nataka niambie Makarena. Wewe unakula Makarena unakula pesa ya viwete. Unakula pesa ya vilemaji. Alafu wewe unakuja unaongea nonsense hapa kwa governor. Bwana Makarena. Makarena. Wewe unacheza na sisi. Unakula pesa. Mimi nataka nikuambie. Kama na Wajaluo sisi wa Meru hadi unataja governor wa ODM. ODM si ya kwenu. Kula mugoka. Kula mugoka. Ulishindwa kulipa driver yako akakimbia na pesa. Kabisa. Akakimbia na pesa. Unapenda nani bwana? Wajana na Raila Odinga ni mali yetu. Uhuru Kenyatta ni mali yetu. Kula mugoka huko kwenu bwana. Ati mimi niko na pesa ya gani? Wash. Unaomba 2000. Mimi nataka kugoka Meru. Mimi nataka niwaambie. Mwage yenye imebaki wacheni kuleta Mombasa. Mimi nataka niambie wa Kikuyu. Bwana wakati mlikuwa mnasherekea, mkipiga drama kwa barabara. Sasa hivi kuleni hiyo maombi yenu saa hii. Ruto bomweza korofa zote. Sasa bwana goro hizi korofa za wa Kikuyu bomwa zote. Ukishamaliza wakule hiyo korofa yao. Mimi nataka niambie bwana acha nikuambie kwa Kikuyu. Wale mavu wote ni maskini. Sisi Wajaluo tumezoa na maisha yetu. Sisi tuna nyumba kwa hii Nairobi. Sasa bomeni hizo nyumba, mubaki bure. Sisi hatuwezi tena kwa uchawi. Na mimi nataka niwaulize wa Kikuyu. Wale mavu wanateseka hapa ni maskini, lakini wewe unabeba pesa kwa gari. Wewe Makarena unatoa pesa wapi? Unaibia wale mavu Kenya. Unaibia. Unaibia wale mavu Kenya. Unatuambia hapo unaanza kutupi governor. Aliomba Makarena. Wewe nataka nikuambie Makarena. Hakuna pale tumechana na mambo ya kutupi governor. Wewe huwezi simama hata MCA. Alafu kutupi governor. Hiyo gari ya walemavu. Hiyo gari ya walemavu. Tunataka hao. Tuliona Mike Makarena. Huyu kiwete hapa. Makarena. Unatukana women rep wa Mombasa. Makarena. Unatukana women rep wa Mombasa. Wewe Makarena chunga sana. Chunga sana. Ujui venye women rep wa Mombasa amesaidia vijana na wamama ndani ya Mombasa. Wewe juzi hapa kuna kijana hapa bunge alikuwa mgonjwa. Akakupigia simu Makarena umsaidie na 2000 aende hospitali ukamnyima. Alafu unakuja unatukana women rep. Unatukana mama Zamzam. Heshimu wa mama Makarena. Deal na kina Ruto huko. Kama mugoka imekataliwa Mombasa imekataliwa. Na tumeona governor jana ametoka waziwazi akasema ameban mugoka kuingia Mombasa. Na sisi kama wakazi wa Mombasa tunampongeza governor. Hapo tunampongeza governor. Hapo mugoka imeharibu vijana Mombasa. Usimamishi. Wezi lala na mwanamke. Wanalalamika. Hiyo iko sawa. Vijana. Kwa sababu akikuwa hawasimamishi jogo wiki asubuhi 11. Ah, kaka mpashe bana. Wabunge wamejitokeza, wabunge wa Mombasa wote na MCAs.
wamejitokeza wakasema no tu Mogoka. We Makarena unakuja atio Mogoka, Mogoka ni Ameru, sijui tuheshimu cash crop ya Meru. Tuuzie chai tutakubali, tuuzie majani chai. Huko wao ndio walidanganya wa Kikuyu. Tuuzie majani chai tutakubali. Tuuzie tomato tutakubali, tuuzie kabeji tutakubali. Unatukana, unatukana mama Zamza. Mike Makarena. Huyu kiwete hapa. Makarena. Unatukana women rep wa Mombasa. Makarena. Unatukana women rep wa Mombasa. We Makarena, chunga sana. Chunga sana. Ujui venye women rep wa Mombasa amesaidia vijana na wamama ndani ya Mombasa. Wewe juzi hapa kuna kijana hapa bunge alikuwa mgonjwa, akakupigia simu Makarena, umsaidie na 2000 aende hospitali ukamnyima. Alafu unakuja unatukana, unatukana women rep. Unatukana mama Zamzam. Heshimu wa mama Makarena. Deal na kina Ruto huko. Kama Mogoka imekataliwa Mombasa imekataliwa. Na tumeona governor jana ametoka waziwazi akasema ameban Mogoka kuingia Mombasa. Na sisi kama wakazi wa Mombasa tunampongeza governor. Hapo Mogoka imeharibu vijana Mombasa. Usimamishi. Wezi lala na mwanamke. Wamama wanalalamika. Hiyo iko sawa. Vijana. Kwa sababu akikuwa hawasimamishi jogoa wiki asubuhi saa 1. Ah, kaka mpashe bana. Wabunge wamejitokeza, wabunge wa Mombasa wote na MCAs wamejitokeza wakasema no tu Mogoka. We Makarena unakuja atio Mogoka, Mogoka ni Ameru, sijui tuheshimu cash crop ya Meru. Tuuzie chai tutakubali, tuuzie majani chai. Huko wao ndio walidanganya wa Kikuyu. Tuuzie majani chai tutakubali. Tuuzie tomato tutakubali, tuuzie kabeji tutakubali. Unatukana, unatukana mama Zamza. Unajua ile